bunge wenu. Uongo. Ya kwamba tunaweka pesa. Uongo. Shilingi bilioni 5 ya. Uongo. Bara vile ndogo ndogo. Uongo, uongo. Uongo. Naam, mtazamaji, William Samoei Ruto pamoja na wenzake wanazidi kukumbana na upinzani mkubwa wakati wanajaribu kuzungumza na wananchi sehemu ambazo wamekuwa wakienda kufanya mikutano yao ama sehemu yote ambayo wamekuwa wakijaribu kuzungumza na wananchi. Siku ya leo William Samoei Ruto amezuru maeneo ya Wajir County ambako ameenda kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ambayo ilikuwa kule, na pia katika tu zile mikutano zake za kisiasa na pia kufanya maendeleo. Lakini siku ya leo, kando na William Samoei Ruto kuzuru maeneo ya kule Wajir, ni kwamba wananchi nao siku ya leo walikuwa wameingia kwenye maandamano kupinga mauaji na utekaji nyara wa wanawake ambao umekuwa ukifanyika hapa nchini Kenya. Kwa hivyo licha na kuwa William Samoei Ruto ako kule Wajir siku ya leo, anastahili kujua kwamba wananchi wako ground saa hii, kila mahali, yani ni kama wananchi wameamua kuingia kwenye maandamano tena. Wanaandamana kupinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Pia siku ya leo akiwa kule Wajir, mtazamaji wangu, kumbuka kuna yule MCA kutoka kule Wajir ambaye mpaka wa leo kutoka apote hajawahi kupatikana. Inasemekana alitekwa nyara hapa jijini Nairobi na watu ambao wasiojulikana, na mpaka wa leo serikali haijawahi kutoa ripoti kuhusiana na kupotea kwa huyu MCA kutoka kule Wajir. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwa wananchi kunyamazia wakati wanamuona William Samoei Ruto anazuru Wajir, ilhali kuna mmoja wao, kuna MCA wao ambaye alipotea na hajawahi kupatikana. Yani yeye anaenda kule kuzungumza na wananchi ilhali wananchi bado wako na kilio, wako na huzuni, na wamekuwa wakitafuta haki huyu mwenzao aweze kupatikana na arudiane na familia yake. Katika hii hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto siku ya leo, ungeweza tu kujionea vile ambavyo watu hawakuwa na tabasamu, na hata sio watu wengi ambao walienda kuhudhuria hii hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya wamechoka na yale mambo ya kawaida ambayo wamezoea kuambiwa na William Samoei Ruto. Mambo ya kupanga, mambo ya kutenga, mambo ya tutafanya, mambo ya promises kila uchao, yamekuwa tu ni mambo ya kawaida kutoka kwa William Samoei Ruto. Badala ya William Samoei Ruto azingatie ama aangazie mambo ya muhimu ambayo yanawakumba wananchi, yeye amekuwa akikimbizana na mambo ambayo hayana maana kabisa. Kwa mfano hapo jana, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto alisema kwamba serikali ya Kenya imetoa shilingi milioni 500 ili ijiandae kuhost zile Grammy Awards hapa Afrika. Yani Kenya imetoa shilingi milioni 5. Yani hiyo hafla, hata unashangaa mtazamaji, sisi kama Wakenya itakuja kutusaidia aje? Hiyo shilingi milioni 500 ingetumika kwa mambo ya afya, ingetumika kutengeneza shule, ingetengeneza hospitali. Yani hiyo milioni 500 ingefanya kitu cha muhimu sana hapa nchini Kenya, badala ya kuenda kuleta mambo ya Grammy Awards hapa ambazo hata Wakenya wengi hawajui ni za nini, zinamaanisha nini, na ni mambo ambayo Wakenya wanaona ile ushuru ambao wanatoa umekuwa ukitumika vibaya na hii serikali ya Kenya Kwanza. Jambo lingine la dharura ambalo William Samoei Ruto anastahili kulishughulikia kuhusiana na haya mauaji ya vijana ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya, mambo ya abductions, mambo ya high taxation, mambo ya corruption, yani ndio mambo ya muhimu ambayo William Samoei Ruto anastahili kuyazingatia. Akiwa kule Wajir siku ya leo, ameendelea kupromise wananchi vile ambavyo ataajiri walimu 20,000 kabla ya mwaka haujaisha. Hizo tu ni promise ambazo tumezizoea. Yeye amesema, lakini tutasubiri tuone kama atatimiza ama itaenda mpaka mwaka ujao, kwa sababu mambo mengi ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi wananchi huu mwaka ni machache sana ambayo ameweza kuyatimiza. Na unaona kila mahali ambapo anaenda, anaenda tu kuacha promises, promise after promise, lakini kuzitimiza ndio inakuwa ni vigumu. Wakenya kila mahali saa hii wanasema tu ya kwamba William Samoei Ruto hata anastahili kujiuzulu
na wananchi waingie tena kwenye uchaguzi watafute rais mwingine, kwa sababu mahali imefikia hawaoni kana kwamba William Samoei Ruto atawakomboa kutokana na uchumi wa Kenya ambao unazidi kuzorota. William Samoei Ruto aonekani kana kwamba atawaokoa Wakenya kutokana na mambo ya high taxation. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka nikuwekee vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo kule Wajir County na vile ambavyo ameweza kuzungumza na ni mambo gani ambayo amewaambia watu wa Wajiri ya kwamba atawafanyia, ni promises gani ambazo amewapea watu wa Wajiri. Hebu tazama mtazamaji alafu tutaendelea. I did say before, I will repeat again, that it is time that pastoralists take up teaching as a profession. Many pastoralists do not think a lot about, they like education, but they don't know that education comes with teachers. So there is no education without teachers. So if you don't have great consideration for teaching, then it undermines your belief in education. You cannot continue to depend on teachers that come from other places, because you all know the consequences that befall those who depend on teachers coming from far away. Whenever there is a small crisis, they find an excuse to seek a transfer, and you end up with classrooms that do not have teachers. I'm very happy with what counties have done. They have done more to sponsor teachers from this region to our teacher training colleges, and I made a confirmation that we are going to provide affirmative action for you. If you sponsor more teachers, we are going to create more places in our teaching institutions, teacher training institutions, so that we can train more teachers from this region, and so that as we employ teachers, we can also employ teachers from this region to serve the children from the pastoralist communities. So I want to thank you very much for this great meeting that we have had. I am very confident that going into the future, we can build a much more cohesive, much more united country as we contribute our best in making Kenya great. Na mtazamaji, kama kuna rais ambaye anakumbana na wakati mgumu katika uongozi wake, ni Rais William Samoei Ruto. Vile ambavyo alikuwa anatarajia ya kwamba Wakenya hawawezi wakaerevuka na kuelewa yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya serikali, sasa hivi anashangaa sana ule upinzani ambao umekuja kutokea, hasa kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wanaendelea kumlazimisha ajiuzulu, ambao wanaendelea kufanya maandamano ili kupinga huu utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Imefikia mahali mpaka William Samoei Ruto mwenyewe hajui afanye nini wala atende nini ili arudishe imani yake kwa hawa wananchi. Kila mahali tu unaenda ni Ruto must go. Yeye hatakikani tena aendelee kuiongoza nchi ya Kenya. Na bado kuna miaka mitatu. Na jambo lolote huenda likatokea mtazamaji wangu, Kalonzo Musyoka ambaye ndiye amebaki kwa upande wa upinzani sasa hivi, akizungumza hivi majuzi alisema ya kwamba endapo kuna maandamano mengine ambayo yatakuja hapa nchini Kenya, maandamano ya kumngatua William Samoei Ruto mamlakani, Kalonzo Musyoka alisema ya kwamba jeshi na polisi inastahili kusimama na kumwambia William Samoei Ruto enough is enough. Sasa wananchi hawakutaki, fanya hivi, wewe resign na Wakenya wataingia kwenye kura tena watafute viongozi wengine. Maandamano mengine endapo yatatendeka, maandamano makubwa hapa nchini Kenya, huo ndio ujumbe ambao Kalonzo Musyoka aliutuma kwa maofisa wa usalama hapa nchini Kenya. Jeshi pamoja na maofisa wa polisi wahakikisha kwamba huyu William Samoei Ruto ameng'atuliwa, na nchi ya Kenya inatafuta viongozi wengine ambao watakuja kukubalika na wananchi, viongozi ambao watakuja kufanyia wananchi kazi vile ambavyo inastahili.
Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi ya kukufahamisha kuhusiana na habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kuchipuka hapa nchini Kenya. Kabla sijatamatisha, na kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapo zichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.